Kamanda ipo hivi, unaenda kwa wakala, sawa? Ukienda kwa wakala, yes anakuwa busy, wewe unajifanya uko busy na nini? Na maongezi, unaweka simu sikioni. Kwa hiyo kama ukifanya uko busy na maongezi, kwa mfano kama hapa, pale boss kuna nani, kuna peni na karatasi. Kwa hiyo mwingine anayekuja anajifanya anaomba peni na karatasi, sawa? Ina maana kitendo cha yeye kukupa peni na karatasi lazima concentrate na wewe, si ndio? Sasa concentrate na wewe tu, wewe uko busy na simu muda wote, atakupa simu yake, si ndio? Akikupa simu yake, ili ufanyeje? Yaani si ili uandike namba kwamba sikashafika pale nyota 150 nyota 01 leli. Kwa wakala inakuwa namba 3, weka pesa ya mteja, si ndio? Basi ikifika namba 3, uona kata. Ukikata tafsiri yake unaingiza namba. Sawa? Unaingiza namba za nani? Unaingiza namba yako wewe sasa ambayo unaifanyia kazi. Unaingiza namba kwa mfano labda 0718482153. Una click, una save Tigo Pesa kwa herufi kubwa. Usiache nafasi. Sawa? Una save. Ukisave moja kwa moja lazima uwe chap sana. Ukisave moja kwa moja unashuka chap katika message inbox, unasoma salio lake jipya ambalo linakuwa ni la kwanza. Lazima kuwekea pesa ije salio jipya. Kwa hiyo kwa mfano pale ushaisoma, unajua labda wewe ana milioni 1.3. Kwa hiyo unachofanya sasa, unamwambia mtu nenda pale kaombe hela. Nenda kaombe labda milioni 2, kaombe milioni 1, sawa? Akifika pale unachokifanya, unachukua ile salio lake jipya, unajumlisha na ile hela ambayo wewe kafanyaje? Kakutumia. Sawa? Unapata salio lake jipya, unachokifanya una edit ile message, unaweka jina, uweke jina la ukweli yani. Kwa mfano kama mimi labda naitwa Idi Hassan, naweza nikaweka pale Juma Abasi, unaona, na forge na namba pale, ni forge na namba, ina maana kule message inaingia kwa mfumo wa Tigo Pesa. Sawa? Kwa hiyo ikiingia kwa mfumo wa Tigo Pesa na salio lake jipya kweli, akiangalia na namba kweli ipo, anakupa hela. Ndivyo tunavyofanya. Hii kazi amekufundisha nani? Sio kumkaba mtu. Hii kazi amekufundisha nani? Hii kazi inanifundisha Vikram. Vikram yuko wapi? Sasa hivi yupo Morogoro. 8. Kwa nini amekimbia hapa? Wanamwogopa huyo hapa kwamba atawakamatisha. Kwani mlishajua kwamba yuko hapa? Kiukweli mimi nilikuwa nafahamu. Kwa nini? Nilikuwa nafahamu kwa sababu kuna mtu ambaye anamfuatilia, anaitwa Simon, akawa ananiambia Dula yupo. Unaona? Unaona elimu gani? Mimi nimesoma mpaka diploma. Chuo gani? IFM pale. Umesoma? IFM pale. IT hiyo. Ndio mambo yako ndio natuumiza. Ndio mambo. Hapa unaishi wapi? Buguruni. Sasa nipo Tabata. Tabata ipi? Pale The Grit pale. Ile inaitwaje? Barakuda. Mpo wangapi? Tupo karibuni 7. Matukio ila 7 kwa kikundi. Ila kwa wote tupo wengi sana. Wengi na mnafahamiana. Sana. Na kikosi kingine kiko wapi? Buza. Buza wapi? Ambapo yupo nani? Buza kule kuna Visco. Kuna Kinyonga. Sawa. Kuna Male. Kuna Babuali. Kuna Haji Softi. Ni nani ambaye unamfahamu kwake? Kiukweli wote sisi hatupelekanagi makwetu. Kwa ajili ya vitu kama hivi, kwamba mtu akikamatwa lazima afanyeje? Aje na maskari. Wewe unakubali kubeba mzigo wote wewe? Hapana, usipigusema sisi. Ngoja nikwambie. Wote tunaweza kukamata hata wawili. Wawili? Dula. Buza forma hatuwezi kupata kila Kinyonga na Visco. Forma ipi? Forma pale The Visco na pale. Kumbe kikoseni njoo cha The Visco na? Yaani wale wa kule ndio mara nyingi wanafanya kazi huko. Wakitunda ndio hao. Na wewe ukienda. Mimi si kai Kitunda wala si. Yule bonge ni nani? Kuna mtu mmoja bonge. Nionyeshe picha yake. Kwa The Visco na wewe una umri gani kwenye kazi hii? Mimi na kama mwezi tu. Eti wewe ana umri gani kwenye kazi? Afande, mwezi. Wakaja watu wote wanakuja kudanganya. Mwezi. Una muda gani? Yaani kiukweli ni muulize wewe kabisa, unaonekana mzoefu. Alafu muulize kabila gani? Mwayu kama sio mwayu. Wewe mzee, mwayu kama tu. Nini? Ndio. Ulikamatwa wapi? Nilikamatwa hapa kama gani? Ilikuwa ni wiki kama 2 zilizopita. Unamkumbuka yule kamata? Kama mpaki nana hii na wanakasema. Nilikapata Antonov. Nova. Ndio. Yuko hapa Kitoni? Hapana, sio hapa. Wapi ulikamata? Hii issue ilikuwa ni ya huyu hapa huyu Dula na hao akina Kinyonga huko.
Ile kishapiga Moyo anajua kuna nini. kishapiga sinaelezana kwamba wewe umepiga sasa ndio. Kwani lazima uingie kwenye Tigo Pesa, M-Pesa lazima. Sasa M-Pesa inasetiwa tofauti, Tigo Pesa inasetiwa tofauti, ya Telimane inasetiwa tofauti. Na ndio maana hata message ya Telimane, message ya M-Pesa, message ya nini ile Tigo Pesa zote ni tofauti. Sana niwafundisha. Yupo sasa hivi yule mtu ambaye yeye ndo tuseme mwanzilisho hivi vitu, anaitwa Majeshi. Yupo kwa sasa, yupo nani? Majeshi kwa sasa yupo Morogoro. Na tunapoongea sasa hivi labda yupo Arusha. Yupo na nani? Yeye yupo na watoto zake wengine kabisa. Ndio anaenda kwa Kemp. Yaani uwaga akai kwa mmoja kwa wiki. Akai mmoja. Kwa wiki. Na kwa mzee mlikuwa mnapiga bei gani? Nani? Kwa mzee. Huyo. Sisi wapiga milioni 3 laki 9. Milioni 3 Umeshapiga tayari? Hizo kwenye tarehe 12. Hizo ziko wapi? Wanata Tunagawana. Wewe ulipata bei gani? Ilikuwa kama ni 7 hivi. Siku ile mlikuwa watu wangapi? 1 2 3 4. Bila studio ilishaanza. Kwa hiyo mzee. Wakati unaenda kwa hiyo mzee. Eti umesikia nani? 4. Rafiki yako Wengine Baroni. Wengine walikuwa bado Sasa wako wapi? Lakini baada ya wiki mbili wakaja. Na wewe ulikuwa kwenye kusafara huko? Kule Zanzibar napo mkongani? Zanzibar tulikuwa 4. Kwa huyu mzee mlikuwa wanne. Na Zanzibar mlikuwa na nini? Yaani Zanzibar sisi tulienda 4. Na mkapiga bei gani? Milioni 3 laki 9 kwa huyu. zile zona unazo hapo. Sawa. Milioni 3 laki 9 tukapiga kwa mzee. Tukaenda pale na kuna sehemu tukaenda tukachukua 200,000. Kuna sehemu tukaenda tukachukua 1,500,000. Unaona sijua majina hizo sehemu. Majina ni pale kwenye kule karibia, yani ngoja kama wewe ni mwenyeji unaweza kufahamu. Kwenye zile bembea. Bagome. Kwenye bembea town. Kama unataka uje bandarini. Hapana, Na mkongani mwingine ameshaanza. Mimi kwa kweli Karibu na Kiswahili. hapa mimi na hapa hatujai kwenda tofauti na Traffic light pale. Traffic light. Pale. Kwa Zanzibar ndio kuna Ndio zana ziko bondeni huko. ndio mkaenda au mlichopeleka nini? utafutaji tu. Kilichopeleka ndio utafutaji tu. Sio kwamba Na nini vipi? Wewe ulikuwa unataka kwenda Morogoro? Anasemaje sasa? Kama mizigo iko wapi? Lini unaenda Morogoro? jikesho. Kesho. Kamanda ipo hivi, unaenda kwa wakala, sawa? Ehe. Ukienda kwa wakala, yes anakuwa busy, wewe unajifanya uko busy na nini? Na maongezi, unaweka simu sikioni. Kwa hiyo kama ukifanya uko busy na maongezi, kwa mfano kama hapa, pale boss kuna nani, kuna peni na karatasi. Kwa hiyo mwingine anayekuja anajifanya anaomba peni na karatasi, sawa? Ina maana kitendo cha yeye kukupa peni na karatasi lazima concentrate na wewe, si ndio? Sasa concentrate na wewe tu, wewe uko busy na simu muda wote, atakupa simu yake, si ndio? Akikupa simu yake, ili ufanyeje? Yaani si ili uandike namba kwamba sikashafika pale nyota 150 nyota 01 reli. Kwa wakala inakuwa namba 3, weka pesa ya mteja, si ndio? Basi ikifika namba 3 uona kata. Ukikata tafsiri yake unaingiza namba. Sawa? Unaingiza namba za nani? Unaingiza namba yako wewe sasa ambayo unaifanyia kazi. Unaingiza namba kwa mfano labda 0718482153. Una click unaisave Tigo Pesa kwa elfu kubwa. Usiache nafasi. Sawa? Unaisave. Ukisave moja kwa moja lazima uwe chap sana. Ukisave moja kwa moja unashuka chap katika message inbox, unasoma salio lake jipya ambalo linakuwa ni la kwanza. Lazima kuwekea pesa ije salio jipya. Kwa hiyo kwa mfano pale ushaisoma unajua labda wewe ana milioni 1.3. Kwa hiyo unachofanya sasa unamwambia mtu nenda pale kaombe hela. Nenda kaombe labda milioni 2, kaombe milioni 1, sawa? Akifika pale unachokifanya unachukua ile salio lake jipya unajumlisha na ile hela ambayo yeye kafanyaje? Kakutumia. Sawa? Unapata salio lake jipya, unachokifanya una edit ile message, unaweka jina, uweke jina la ukweli yani. Kwa mfano kama mimi labda naitwa Idi Hassan. Naweza nikaweka pale Juma Abasi. Unaona? Na forge na namba pale, ni forge na namba ina maana kule message inaingia kwa mfumo wa Tigo Pesa. Sawa? Kwa hiyo ikiingia kwa mfumo wa Tigo Pesa na salio lake jipya kweli akiangalia na namba kweli ipo, anakupa hela. Ndivyo tunavyofanya. Hii kazi amekufundisha nani? Sio kumkaba mtu. Hii kazi amekufundisha nani? Hii kazi inanifundisha Vikram. Vikram yuko wapi? Sasa hivi yupo Morogoro.
nane. Kwa nini amekimbia hapa? Wanamwogopa huyo hapa kwamba atawakamatisha. Kwani mlishajua kwamba yuko hapa? Kiukweli mimi nilikuwa nafahamu. Kwa nini? Nilikuwa nafahamu kwa sababu kuna mtu ambaye anamfuatilia anaitwa Simon akana ananiambia Dula yupo. Unaona? Wewe una elimu gani? Mimi nimesoma mpaka diploma. Chuo gani? IFM pale. Umesomea? IFM pale. IT sio? Ndio mambo yako ndio natuumiza. Ndio mambo yako. Hapa unaishi wapi? Buguruni.